What? Yeah. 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 A job is money, but it's the number one. Moshe is quit a winter when ya a selfie high ground expanding for KPK. What? Better smartphone, would you pick it for Roma? It could be my followers. What? Mini doctor and a hip hop jacket, stethoscope young, who and budget Yawako. Mondo perfect, who later will be Shangala. We over your house, depend on you, Jinga, Nili, Jacka, Shanga, Mujamuzi, to a cow and Jiki, Mimba, Nika, petition, Kuku, Nika, in that final case of the Chief Justice, who are paying injustice. A joke is money, it's money, a joke is money, it's money, fresh than Amangon. Sunday Sana DJ. Sasa konifamu kama mwenye yako karibu yako ni mutu wenye wasiki Kiswahili konifamu weta something that is next to you is tangible. Asante sana kwa kukuja, mimi nimepambika, nimefurahi sana. Muendelee tu hivyo. By the way, mheshimiwa Kuria. Asante sana kwa kukuja, mheshimiwa Senator Isaac Mwaura. Asante kwa kukuja. Mheshimiwa, nikuulize tu swali rahisi. Unajua ni kwa nini Wetangula na Mudavadi hawangefikisha watu Canaan? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaitwa Moses. Ni wapi kwa Biblia Moses walifikisha watu Canaan? Hata wewe unaitwa hivyo. Lakini wewe nasunge ni salimu yako kwa mkono. Asante sana. Unajua mimi nikisalimia mtu kwa mkono anaendanga na anazama pacha. Wewe utafikisha. Amenilipa ndio niseme hivyo. Muko na za kuzindikisha. Hey, Ruiru ni kuzuri, muko na pesa nyingi. Lakini hata sizitaki. I am rich. Rich in vitamins B complex. Hey, mimi nakwambia mheshimiwa Kuria, watu wangu kutoka Bungoma wanapandanga gari mrefu 72 passengers. Wanakuja wakiwa pamoja. Wanafika Nakuru wanashuka wote. Wanakula wakiwa pamoja. Tena wanapanda hiyo gari mrefu wakiwa 72 plus tere 73. Wanakuja Nairobi wakiwa pamoja. Wakifika Kangemi flyover wanashuka wote. Alafu wanapaki wawili ndio wenye wanafika Nairobi town. Lakini wanapitianga hapa Westlands, wanaokota mmoja wanaongezea ndani. Hiyo tabia wameleta kwa siasa pia watu wa Bungoma. Nakuambia 2017 tulitoka nyuma kwa pasi mrefu. Sisi ndio hao tunaenda. Tukafika Kangemi flyover, mheshimiwa. Kangemi flyover. Haki Wetangula na Mudavadi wakashuki hapo. Mulirudisha mkono tena ngo yangu poni fasa kalwari mukaenda ya vizuri. Mimi na Temonjara, mnajua Temonjara? Ni kazini yangu, si ndio?
Siku moja tulienda naye kunini ku audition. Fashion, kulikuwa na fashion mahali fulani huko nyumbani. Simonjera kaniambia smart joker twende tujaribu party yetu. Tukaenda na unajua kuna kuanga na categories. Kuna category ilikuwa hapo ya official. Simonjera kaangalia hiyo official tutatoshea kweli. Hapa hatuwezi fit. Chusuti zenye vile tuliona. Umayona suti ya walimu wa B1. Suti inawaka. Tukaruti kwa Tina Wea. Sasa Tina Wea ndiyo tulishanga. Muluya na nguo za Tina. Unakula nazo. Sivesti ndiyo Tina Wea ya Muluya. Tukaweka hiyo kando. Tukasonga mbele, tukakuja sasa pa creative wear. Hapo kwa creative wear ndiyo nilishanga. Haki niliona msichana fulani mrembo mturanya mwana ya rereka. Mtoto wenyewe amechukua matawi ya cabbage. Ametengeneza nguo. Mpaka Simonjera kamuangalia kaniuliza smart joke. Hizi mboga zinaharibu mboga zingine. Simonjera naye unajua ni mcreative. Akaona hawezi tumia mboga tutalala njaa. Akatafuta gazeti. Akatafuta gazeti akaifunua, akairarua, akatengeneza nguo. Huku juu kutokea hapa hivi, akatengeneza akavaa gazeti yenye headlines ni kuhusu business. Alafu kwa kichwa akavaa breaking news. Alafu kutoka hapa kushuka mpaka haka chini, akavaa entertainment. Huko chini akasahau akavaa obituary. I am the sweet joking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra Lawyer wa Tim Mavis with a baby face. Na situonane. Alright, give it up for smart joker! Give it up for smart joker!